Sommes-nous qui t'avons été à l'épreuve, et vite te vine. Et ça, le coup, il a ça. À l'épreuve, vite te vine, et moi, on voit tout le monde. À la carrière. Amen. Amen.
Et sommet, nowadays I say and testify in the Lord that you must no longer walk as the Gentiles do in the futility of their minds. They are darkened in their understanding, alienated from the life of God because of the ignorance that is in them due to their hardness of heart. They have become callous and have given themselves up to sensuality, greedy to practice every kind of impurity. But that is not what the way you learn Christ. Assuming that you have heard about him and you are taught in him as the truth is in Jesus. To put off your holy self, which belongs to your former manner of life, and is corrupt through deceitful desires, and to be renewed in the spirit of your mind, and to put on the new self, created after the likeness of God, in true righteousness and holiness. Amen. Amen. Aliyemwangalia mwenzako mwambie wokovu ni safari. Bila mlezi wa mwingine kukizwa rubendo. Mwambie wokovu ni safari. Kukizwa rubendo. Ni safari mrefu. Kani rubendo rubendo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Paulo anasema ya kwamba Paulo ayavuga gutya. Na wasi ndugu zangu. Na wingiga shuti za. Muache kuishi tena kama waishivyo makafiri. Mureke kuwa okani kama takizishwe. Anasema ninakusi. Ndakuitinga. Ukimbaba sisi. Ukisoma vitabu vingi vya Paulo. Yusoma vitabu zinchi vya Paulo. Utakuta mambo machache ambayo amesema nimekusi. Usosangamo amagambo make ya amugamo ndakuitinga. Moja ni ya Efeso. Hanya ni mure Efeso. Ingine ni Warumi nafikiria 12. Alati ni Waroma 12. Huko kwingine anasema na waamrisha. Ahani wose afugaba tedeka. Hapo ndi amesema nimekusi. Aunga wanga ya wose matakuinginga. Kwa nini amesema nimekusi? Kuweriki ya wose matakuinginga. Kwa maana jambo lile ananena. Kwa hivyo ishamba fuga. Liko mikononi mwa mwanadamu huyo. Huko hivyo shambo mama kwa njiwe mwusha mwasha kumga na mungu. Na sipo taka. Ata nishate. Hauna la kufanya. Hacho mwungu kikosu. Wale Yesu asifiwe. Amen. Tuna na wambia na wasii ndugu zangu. Nuna wana wangi na mwadami ndinga nshuti za. Tuache kuishi waishivyo makafiri. Mureke kuwa honga mapaga. Arafu anasema, anasema shinda ya makafiri. Ayama mkiwa zote mapagani. Ni mawazo yao. Ni vitekelezo zao. Aha. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anasema shida ya kafiri ni kiwazo cha mapagani. Ni mawazo. Na ni vitekelezo zao. Ni mawazo yake. Ni vile ni vitekelezo zao. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo alikuwa anachua. Kurugo yanavi. Unaweza kuokoka. Unashauri kukizwa. Lakini bado ubaki na mawazo kama alivyo naye kafiri. Na ugasigana na ibitekerezo z'abapaga na ndio rahisi sana kandi izo binorosheta kuokoka kukizwa lakini mawazo yako aitubitekerezo za ibaki kama mawazo ya kafiri asisi ibitekerezo za sigare ala ala ibitekerezo z'abapaga. Halo. Yes. Sio wewe pekee, si wewe mwenyewe ndicho kilichukua Petro. Nito vito ta. Tabo e Pedro. Amen. Amen. Alikana Yesu miaka mingi. Yite yawani. Miaka tatu. Yawani na Yesu miaka tatu. Lakini wakati Yesu alikuwa ananena kuondoka kwake. Ide Yesu ya uga na kundu samu kapwe. Petro anasimama. Yala agasu. Anaenda mbele ya Yesu. Agendi mbele ya Yesu. Pasipo aibu. Ata pitisoni. Ata muogopi. Ata natinya. Anamwambia Bwana, anamwambia ngo mani, hiyo injili unahubiri haitubariki. Wewe uko utumwa tukia nani tivituri tuondeza. Uhubiri injili nyingine. Kenda pili zumundi mtu. Hii mambo ya kukaa ukisema tutakufa au utavuvuka, achana na injili hii. Hivi tuzukuma kukuka Yesu kabla ngo kupana kuzuka, leka na nyongo mtumwa. Yesu akamtazama. Yesu anamwambia. Anamwambia wewe shetani. Anamugira mwawo shetani. Rudi nyuma yangu. Fimbele shi nyuma. Kwa maana. Kumeriki.
hautaki mapenzi ya Mungu itendeke. Kukuta shaka ushaka mima na uwe. Sio Petro aliita shetani. Habari Petro aliita shetani. Ni shetani iliyokuwa ndani yake. Ni na mawazo ni shetani alimuliwe. Na Petro akurudi nyuma. Na Petro ndiye ameni nyuma. Alipomalizana na shetani. Anaongeza kuvila shetani mosi. Akamtazama Petro. Anaongea na Petro. Akamwambia Petro. Anamuelewa na Petro. Shinda yako. Ikiwa tochao ni mawazo ya kimwanadamu ulio nayo. Ni vita kilesosu umutu ufite. Aha. Yes. Ala tuko kuna leba. Shinda yako ni mawazo. Ikiwa tochao ni vita kileso. Waleweza zifuwe. Eme. So ni kama kumuambia. Ni kama kumugira ngo. Kama mawazo yako ni ya kafiri. Nila imite kerezo msawe, vikiri mwupaga. Itakuwa. Tenga ni ngombe kwa satani atingu. Yeye. Iwe. Kilicho kuwa cha muhimu kwake. Itali kikome kuriwe. Ni ufalme wa Mungu. Nuhulu gani mkima na uwe. Amin. Aleluya. Kilicho kuwa na maana kwa. Itali kingerezi kuri Yesu. Na kila kitu aliubi. Ito Yesu yake inakafuka. Alianza na. Nitafananisha ufalme wa Mungu na mimi. Mwesha zake nilanya ugani mima na niki. Halo? Yebo. Omana yee kilicho kuleta ni ufalme wa Mungu. Itazane Yesu mungani mima na. Na haku sumbuliwa na sheta. Haku ingeze. Agogwa na sheta. Kwake haiku shetani sio kitu kikubwa. Puriwe shetani tani kitu kikubwa. Maana kwake. Kumera kuriwe shida ya mwanadamu ikiwa soto mwana umu sio shetani tafari shetani yego shida ya mwanadamu sio shetani ikiwa soto tukitana na watu tafari shetani kwa hivyo kwake angesumbuliwa na shetani iwe kuma kuri Yesu tafari kwa maana shida ya mwanadamu si shetani huko ya lasi mezi ikiwa soto mwana umu si shetani shida ya mwanadamu ikiwa soto mwana umu ni kupoteza ufalme wa Mungu. Nuko ya taka jungani. Yego. Hela nisa. Wale Yesu watuziwe. Hende. Angalia mweza kumuambia shida yako sio shetani. Mwule mwagezi wa mwile mikiwa soto shetani. Wale mwambia sikusumbue. Mwile mwambia shetani. Shida yako sio shetani. Ikiwa sufite tango ni shetani. Ha. Oya nikasi. Shida yako ni ufalme ambaye umepoteza. Mugani mima na wataka jutakitu. Yego. Yego. So ukitaka shida yako ishe, unarudi kwa ufalme. Niko saka mungina kutia wengisira. Subi ya mugani. Ani subi ya mugani. Wala Yesu zifiwe. Ukitaka shida yako iondoke. Siku mwakemea shetani. Sumbiru kana satani. Nikurudi katika ufalme. Ani kukuga kwa mungani. Ambaye ulipotesa. Kamu ndi watakashe. Ego. Kini ukifanya shetani yu ambesene. Siku utachoka sana. Kani ni mungize shetani. Isashara. Uzo nani uzo choka. We are not in the business of casting devils. We are in the business of seeking the kingdom of God. Kako business ya chora matayimoni. Tuko katika biashara ya ufalme. Kwa alikuwa mfasara za wadaimoni. Aungu nungani mlima. Yesu alisema endeni mkahubiri injili. Muambie watu waokoke kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu alisema mwende misri yose. Mubiri za watu ungani mlima. Bwana sema kisigo la shemunga. God tell them to repent. Muambie wakaruke. For the kingdom of God is at hand. Hallelujah. Hallelujah. Yesu alikuja. Yesu yalaje. Akakuta shetani. Asana shetani. Akamuacha. Alamureka. Akala ya shetani. Shetani hata wakoka kwa manu nataka aondoke. Shetani tazane na mungu. Shetani atakaa huku. Shetani nuwino. Kwa sababu yeye. Kumeriwe. Malaika aliyotengwa kumufunga ako mbinguni na sio wewe. Umumumalai kufiushizwa mufata satani. Anatalimizu siwowe. Kuna malaika kwa mbinguni. Hali malaika mizu. Hapani kasi ingini. Hakati kasafiku. Yee aliumbwa. Iwe yale nimu. Akiwa na uwezi. Atituwasa. Wakumute.
kumfungia miaka 1000. Mnaona ngoje kumfungia miaka 1000. Yego. Na yeye angali mbinguni akitamba tena. Yaani anatarilia mishuru anatekeleza. Akiangalia saa. Kana yeye kusama saa. Anajua wakati wako shetani bando. Ah, asali la kaumuma. Wewe siku kazunguka tu. Nenda huyu kamkana ngoja. Siku ile Mungu atasema ni sasa. Ni sopu gamo ni none. Yule malaika atashuka. Uwa meka ni usana. Atashukua shetani. Anashika kote satani. Amufunge mea kerfu. Amuboke inyaki di huu. Kwa wetu sopu wa satani. Atiana na shetani. Na unajua tofauti yetu na Yesu. Yesu walikuwa na eroa prinsipu. Ikitatu kani kwachu na Yesu. Za Mungu. Yesu, Yesu ya la vende. Amufusa pepe. Yeye akifukuza pepo. Iwe akifukuza na ana pepo. Alikuwa makini sana. Yaani masota. Au? Yesu, sisi twewe hata hatuko makini. Tijua tulina maso. Tunarusha shetani kwa moto. Tuka shirika shetani mmoja. Hiyo ni mjinga. Ugano mfafu kwa maana hiyo sio biblia. Isotivi si biblia. Wesi mrusha kwa moto. Timu wa Mungu tano mlio kwa maana wakati wake wa moto hujafika. Kumbe ile tu mlio wa timu tikiadea. Ndicho kwa watu yake. Ndio maana Yesu akiwafukuza. Nito kitu baya. Kwa nini unataka kutuhukumu mbele ya wakati? Makamu zamuze unashaka kututia uniteka. Bereki. Wacha sisi basi tuende kwa zile. No, mwakapata kuruza kule. Tuendelee. Tuje mungurue. Tuende kwa zile nguruwe. Tuje mungurue. Kama basi sitaki nikae kwa mtu. Ni mauti. Wacha niende kwa nguruwe. Lakini usinihukumu mbele ya wakati. Na Yesu alikuwa anajua prinsipu. Yesu yana. Kwa hivyo hawezi kusihukumu kwa maana wakati wake jasi. Na watu kadunduka kile satani uanza ile kile kitaje. Siambia basi ende hizo kule. Alao bila mwongeze basi. Kama mnaenda kwa kule. Nimwende Mungu. Lakini mwachege mtu huyu. Haiko kwa hiyo Mungu. Wende kwa Mungu. Nimwache Mungu. Sina baba mimi usirene kwa Mungu. Sai sisi pamo kuasi cha Mungu. Yes. Ninakuteka nyara shetani. Nataka mwanda kufuata sasa. Ninakurusha moto kwa siwa la moto. Mwangani takuta atakutelea mungu. Munyanja ni mulio. Jambo la kwanza. Sababu ya ambaye ombi lako alita sikizwa. Ikitu cha mbele kituma ili nisegesho ya oli tumika. Kwa sababu umetumia maneno isiyo ya Biblia. Nukume na kusenga magambo yao. Atara ya Biblia. Kujaribu kuamulisha shetani. Wamara kubashaka kuya koneshamo shetani. Kuya mte kekeshamo. Kwa hivyo wewe. Hata ukitamuka hivyo shetani atajua wewe. Aujui prinsipu. Nunu kumia mwisho satana za kumenya za kutazi ama hame. Isha mwikina. Ujua haa wachana na hui hui ya kui chochote. Azama kuwa kususukula ya mwikina mtachuzi. Ajui kila nafanya. Tazi chwani kwako. Amen. Kwa neyesu wa sejuri. Amen. Ukimurusha kwa moto atajua ujui kile unafanya. Nunu minu kana uke mishina mwurio azama ya mtachuri kuko. Ataengelea kusumbuka tu. Azabu ni sasa. Azabu ni sasa. Azabu ni mwere kana mimu papa. Hata ajui ni nini ya mesema. Tazazi tazi tuwa ya ipafuga. Kwa maana kanuri cha Mungu wake ajui. Habi nene mwinte kwa hili mana iwe taizi. Ya mama moja anaitwa Rebeka. Arumu mamunga mitwa Rebeka. Rebeka mbrao. Rebeka. Rebeka. Siku moja aliomba. Musume Rebeka rasenga. Akasema we shetani mujinga. Alamu gambo shetani mupapa. Aliposema hivyo. Akusema hivyo. Akamunenea. Imani ilamu vugila. Akamwambia Rebeka. Ilamu gila mbo Rebeka. Nisiwai kusikia te. Singo ngeripumpa kata. Ukisema shetani mujinga. Ufuga mbo satani nijitu. Nijitu. Anamwambia kwa sababu hii. Alamu gila mbo kube nisema. Shetani si mujinga. Setani takwa mpapa. Yes. Kwa hivyo, uwezi tumia our own word to address something. Unashowa la mkore shizirita hiyo, puli satani. Tushowa la mkore shizirita hiyo, puli satani. Ukitumia neno na uongo. No, kore shizirita amoliki kinyoma. Ujaribu kumuamulisha. Pugilangu mtegete. Neno lile umetumia la uongo, yolitasimama kinyoma yako. Watu wakore shetani kinyoma ni
aliumbwa akiwa mrembo, akiwa na akili. Yaani mimi zaka na vitu vingi. Na Mungu akikupea kitu, imani kwake, hata ukikosea njia, nuko uzinzira, akichukui. Baada kwa anaenda nacho. Zogeenda nacho. Kwa hiyo shetani alitupwa. Kuna shetani aliyatawe akiwa na akili. Ya manu sinomi za titeba abenye ya semishu na akiwa mrembo kanda kifitena abenye. Yes. Wana Yesu asifiwe. Mana nizika kuza sifu. Shinda kubwa ulio nae nuna ikiwa sufite kikuru sio shetani. Tabari shetani. Shinda yako ikiwa sufitani ni mawazo yako ni viteke sufitani. Yes. Halo. Yes. Itasema tena. Alisubiramo. Shinda ulio nae kubwa si shetani. Ikiwa so ufite kini ni tabari shetani. Shinda ulio nae kubwa ni mawazo ya. Ikiwa so ufite kini ni vite kezo zao. Kwa hivyo ukitaka maisha yako ineuke. Ni usake kuzi mabawa uhinuka. Sio shetani utafukusa. Tabari kuhinuka na satani. Ni mawazo yako itageuzo. Na ni vite kezo zao uhinuka. Kumame shetani hata toka huku. Huko shetani tasa afino. Wakati utafika hata kaa huku tu. Ingiye kitarashika sabu minutu. So ukikaa ukisumbuka na yeye utasumbuka sana. No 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 kumeza kumiu kinyuma uza uzo usumbuka na weta. Uzo uka. Ukimufanya kitu cha muhimu hata kusumbua mno. Kani numufata kitu kitala chino azabu sumbua za kushata. Kwa maana aende kukote. Kukota awali kwa shimwe. Yesu alimuacha huku. Ima Yesu ya msizimu. Tawe ya hapili. Paulo akaza akamuacha huku. Paulo araza amsizimu. Huku. Arino tu. Na wao wakusumbua na ye. Kani tibi imoti imenihige saba. Walitafuta kila waliambiwa watafute. Na alisho wali walambiwe mba. Na kila waliambiwa watafute ni ufalme wa Mungu. Kani kija wafiwe mshaka. Nungani vimana. Yego. Yego. Hale Yesu asifiwe. Amen. Analia mwenzako mwambie. Kama sasa unakimbizana na shetani na utakufa umwache, si utapigana sana. Ni wawe ukaka kwa shetani. Ngo unati. Suma sumuka miaka mingi. Tuzo mbukini ya kajisi. Na hae ni mbukini. Suma kaa sana. Kati itawa hatu mami. Tuzo mbuka setani. Wewe unatafuta ufalume. Wewe presha kuka. Unafanyika mfalume. Ngo kukira mwini kumana. Mbuka hapo wako chini ya. Nenu kufahunga au satana la chini kwa limosi ya wate. Yesu asifiwe. Amen. Unatafuta ufalume. Presha kuka. Mfalme kugira mwangu hitu kumana naya chini ya hanyuma na wasi musi yao nuko musani chokitengu. Amen. Aleluya. Wewe utafuta mfalme. Wewe shaku gani utafalika mfalme. Uzo hitu kumana naye shetani atakuwa chini ya mfalme. Kati ushetana sana mfalme. Mfalme asumu yeno umani dino waki akibowe na shetani. Anasumbuliwa na yale inaendelea hapa na Uhuru kara kongwa ni mtu tutwatu zunguka hata mkikaa hapa mnisema Gidurai nikisema Uhuru ni mubaya ni mubaya hii inamsumbua. Ah none ni mwitana mkazamu wa mkombe ngo Uhuru ni mubi ni mubi sasa bila mubi na msumbui akisumbuliwa na yule akisumbuliwa na yule anasema yeye ni mubaya si anasumbuka sana kwa sababu wengi wanasema ni mubaya sio ni wewe mwisa kufuata kwa sababu ngo ni mubi ni kasi yake ni akalie kiti hii kiwe kingenzi nuko tani rungao wengine wote wawe chini. Alati mose. Alati asi. Akipiti hapo muna keti. Anake na omita. Mukisema ni mubaya. Mamu kuna mwani mwuru. Nyote muna sima. Mese mkago. Mukisema na isi kari. Mamu uza mamu kwa mwese ingi. Kwa maana mfalume ameingia. Uwe tunga mingi. Awa wengine watu wana saini kuwa chini. Tukwa katumuse wakitekezwa kwa musiliwe. Halo? Haa.
Mwenzako mwambia wewe ni mkubwa sana kuliko shetani. Mumurewe umugere ngo wewe uri
Utapaya mabinanda hii. Utapaya mabinanda hii.
Watakae yumba kule wana binanda. Alata alimbiri ya kela wana setize mulidari. Kasi yako ni kutawara pamoja. Wewe gusa umurimo wawe nukuteke kame na Yesu Kristo. Ni mana da. Hallelujah. Yesu. Mane simeta. Yeye ni ndugu yetu. Iwe numupandime wa. Alikuja kuokoa ndugu zake. Yaje kukiza barumu nami. Ili waketi pamoja. Kugira mwese kristara. Katika ufalme wa baba yetu. Mugami wima na data. Na mahali kiti chake kitakuwa. Kanda wu interviwi wisari. Na sisi tutakuwa karibu na. Nasko tutawa tulifunge nao. Hallelujah. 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 Ya kwa shayo na President Uhuru akitembea uwa vukanya na Uhuru mali ya keiko awe kitichi wakili hata kiti ya mtoto yake itakuwa karibu na ye nunukuba ngoni ni intewe yunga na we ili hafi yu iu kwa mtoto yake itakuwa karibu wa mtoto yunga na we kulao ha amen. Mungu anaja nacho ni ufalme wake ndani ya wanadamu. Ikimana kiande kisiziti pite nubugani ugayo mwana wala. Nitasema tena. Ayonge yepo. Kila Mungu anaja nacho. Ikimani saka. Ni ufalme wake ndani ya wanadamu. Nubugani viwe mwana umundu. Nicho nicho anataka. Nicho saka usi. Kumana Mungu anaumia. Kumera kuimana ibabaswa. Wakati anaona wale wamemwamini wakishindwa. Iya mwona wabati wamize yebana nikwa. Inaumisa moyo wake. Araba bara akababaswa. Umutima ukababa. Anashindwa unashindwa aje. Aza alivizali mutangaza. Muna nikwa mute. Muna shindwa vipi. Muna nikwa mute. Na ufalme wake haujui kushinda. Kani ugami mdiwe tivukunti mgomba kutivu. Lakini shinda yetu ni moja. Alipikiwa zote akini kimwe. Tulikiri yeye. Kwa kusewe. Maramatu. Kwa tuyewe. Lakini ya tukuingia kwa ufalme. Alipo tukuingia kwa mga. Kaka inje. Tuko minyuma. So tunasema Yesu ni Bwana wa ndugu. Nitaki tumata watu wambo yuwe Yesu nungani. Hata ukiniona hivo. Aliko wamunela mucho. Shetani ni mbaya sana. Aliko shetani ni mwisa. Lakini Yesu ni Bwana. Aliko Yesu nungani. Yesu anaumia. Yesu akalagani. Anataka uongea kama mfalme. Anataka kufuga kungani. Amen. Amen. Anataka uongee kama mfalme. Anataka kumbuke kumami. Na wakristo. Wakristo. Kama unajua, ungejua uwezo. Uliowekwa mahali ulipo. Dunia yote inastahili kutetemeka. Wamenya ibaraka. Tangu mshozi ukuwa mwowe. Isi yose alikuzuguma. Yesu Kristo. Mami Yesu Kristo. Sio Muhammad my friend. Tafari Muhammad ni Mungu. Ni mana. Hata Korani yenyewe. Hali ni Korani yonine. Imemutambua. Korani. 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 Na Korani yonine era mume yenyewe. Katika Korani. Muri Korani. Jina Yesu. Izina Yesu. Wanamuita Isa. Isa bin Maria. Namitango Isa. Jina Isa bin Maria. Isa bin Mada. Maria. Maria. Imeandikwa mara 24. Moja andikwa ituro miongo inazine. Sisi. Jina Muhammad. Izina Muhammad. Imeandikwa mara 5. Ya andikwa ituro zita. Muri Korani ya. Na katika Korani. Muri Korani ya. Mwanamuke ambaye ameandikwa kwa Korani pekee ni Maria. Umungore kusawandi temuri Korowani ni Maria. Mamake Yesu. Nina wa Yesu. Amen. Amen. Korowani. Korowani yo. Na Korowani inasema, Isa bin Maria.
Isa bin Mada. Ni mbegu ya Mungu. Ni mbegu. Ni mbegu ya Mungu. Ni mbuto imani. Na yeye ndiye atakaye rudi. Kani ni usaga luka, ni kitaka sasa. Komeza kwara. Qur'ani zenda hizi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So wewe ule umeamini ana uwezo mkubwa. Urya wizeye afite imbaraga nzita. Shida yako ni ya kwamba ikibazo chawe nuko mahali alikuita au ya kuhamagarie sio mahali ulienda. Siwa wadile. Ah? Yes. Alikuita kwa mfalme. Yabua magaye mugani. Wewe ukajifanya mshirika wa kanisa. Wewe wigira umshirika. Wewe kanisa. Mshirika ni mwenyewe. Mwenyewe. Kwa hivyo bora mimi niko kanisani. Wewe kabla ngo ikizima nuko kusalimi kanisa. Sina shida. Akiwa zofiti. Kwa hivyo wokovu wetu, unono kurugo ukizwa kwatu tunaipa usa katika kuingia kanisa. Nono vika kabanuka kabangu usa kuko kuingia mwini. Ukiniona kanisani. Iyo mwenye ni kanisa. Ujue nimeokoka. Nono kumbako wano wakijifuwe. Nashini ya wanyamurenge. Ikiwazo cha wanyamurenge. Ikuwa kwa wanyamurenge wote wameokoka hata ule haja okoka. Wanyamurenge wose mwara kijifuwe. Na hame nukita na ekisu. Uwe na kwa mwini kanisa. Mwanyamurenge hata ule ukunywa pombe. Angali kanisa. Nuri yangu sumi iso alamwe kanisa barima wa protein. Mnyamurenge hata ule anakimbilia wanawake wengine angani kanisa. Yego au mnyamurenge ni perinda mata uzungenda tsari na baba. Sasa uwezi jua mnyamurenge ameokoka na hata huko. Kio basa kumenya mnyamurenge wa kilibwe utarakizi. Komra se. Wacha kusema. Nilipoenda kumlia wanyamurenge, nilishindwa hii kabila ni aina gani ambaye kila mtu ameokoka yani. No mambo bila murenga bila mutangaza ni gute umuntu wese yakiri ngumu umuntu ukokonyala ni bigumu ukuta munyamurenge inje kanisa ikiendelea mutago samu munyamurenge hanze kanisa likomeje kwa kila timo bise. Yes. Na hata yule ni mulevi. Nuri ya uwe sio msisi. Angali kanisa. Alamwe kanisa. Kwa maana tulipunguza wokovu. Uwele kutu kwa kala njise. Ikawa wokovu ni kuja kanisa. Tuza kufata kwa ubukizu wala kuja mwe kanisa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwangalie mwenzako mwambie uliitwa kwa ufalme. Bewa mgenzi wa mugire ngo hamagariwe mugani. Mwangalie mzuri mwambie uliitwa kwa ufalme. Mulevenezi mugire ngo hamagariwe mugani. Hapo ndipo alikuita. Naomba hapo ni wewe kwa hamagari katika ufalme wa Mungu. Ni mugani ubiwe. Sasa shinda ni hii. Ikiwa zoni iki. Ili uingie katika ufalme. Kugira mwezi na mugani. Ufalme una sheria zake. Ugami mfita mategeko yako. Halo? Halo. Hapo ndipo watu kana wanayehubiri neema na wanayehubiri sijui sheria. Naomba aba mka utumwa batandukanira. Aba mbiri subuntu na babwiriza mategeko. Kuna mhubiri mmoja aliniuliza. Arumu mbuka utumamu wa shise. Wewe unahubiri neema ama sheria. Anamuna zapase wewe usawusu ubiri za umutu changu wa mateke. Kamuambia kati ya iso hakuna kile tuliambiwa tuubiri. Anamungi langu wakati iso na chotuwa ubiri za. Tuliambiwa tuubiri ufalume wa Mungu umefika. Ima imbolo ima hawe ubiri za gani mbima na kukaji. Yesu wa kusema tukahubiri neema. Kato Yesu inge zapu wa mbuka kukiri za mbuka. Tena kusema tukahubiri sheria. Alisema tukahubiri ufalme wa Bwana umefika. Yaravu zangu tubiri sukame mbima na kumukishete. Usohole. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni vile ninajua. Ni ukomu. Uwezi taja ufalme. Tuo kukumukame. Usitaje sheria. Umureke kukumukame. Kwa maana hakuna ufalme. Kuwele kota uwe ugame. Usie na sheria. Utagia matengeko. Kako
Anawaambia mnajua sheria. Akawa gramu mmoja mkafanye vile sheria ina
mukore kuja ya mateke pa. Mungu sheria inasema ndio mkafanye. Mgende mukoro kwa mateke pa. Kwa maana yeye hakuja kuharibu sheria. Yesu ndiye ajepita mateke. Yeah. Kisa nikwambie. Mpango gani? Mungu imani ni nyumba alikuwa anajenga. Ni zoyaza yuba. Na ilianzishwa na Musa. Kande yonzo yatake zgoe na Musa. Musingi wa kila nyumba. Kibuwe rupatiro kwa burinzu. Ni ya muhimu sana. Ni yonichote. Musa alikuja aweke musingi. Musa ya laze kugirango shirevo infatio. Ndio maana alipewa sheria. Nicho tatu ni abuga na mateliko. Halo? Yeah. Musa alipo marisa. Musa arangize kukacha wafati manabii hazana noho alhanuzi naye waanze kujenga nao watakile kubaki juu ya msingi huo heshima yuyu gorofa alipomaliza barangize kukaja Yesu hapa Yesu ili amalizie nyumba kukirango arangize Yesu na dakika ile alikuwa anamalizia kandi hizo kile yarangize Yesu Mungu akamuita mlimani imani ya mwanagara kwa alipofika akaze kumso. Waishirishi wa nyumba akafika. Watangi zizu arahage. Anaitwa Musa. Anaitwa Musa. Kiongozi unabii akafika. Umuyowasi wanuzi arahage. Anaitwa Elijah. Yitwa Elijah. Naye kiongozi wa neema akafika. Nanonu moyo nunu. Anaitwa Yesu. Umuyowasi mungu ndo. Wakaketi mlimani. Yitwa Yesu. Nono itarafa. Wakaanza kuongea watatu. Baba tangia kumbuka na kwa watatu. Kuhusu nyumba hii. Ugu ya juu insu ambaye walijenga insu uwa dakika hiyo mulo man wingu likaja inshuru lila likawafunika wote watatu pamoja lina latikira kumaanisha nyumba ile niliwatuma ilibili chaka kumbangu sasa imekamilika ila uziru usuye iko na sheria ipita matege kwa iko na unabii ipita manu na iko na neema kani kitu nyumba hiyo imesha kamilika yuzuye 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 we. Kama sheria haikuwa na haja. Nimba matenge kwa tarafi tata. Musa aliletwa mlimani. Kwa nini? Musa ya zgaru we kugiragu te kumusosu. Kwa nini aliletwa mlimani? Kwa nini kiyachi? Na ye ndiye mwenye sheria. Kana liwe ingi matenge. Amen, amen. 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 Waaaaaa! Ujua neema ni injili ya vijana. Mbaya ziko umundu arumu. Mbaya hawataki kuacha dhambi. Gwala sore kuko watashaka kwa ekipsa. Wanataka kuishi kwa dhambi. Watashaka kuwa Musa. In the name of grace. Mbogu mngisi na juu. Anasema ni kwa neema tu watu, ni kwa neema. Akavuga ngoma ya Yehova ni si kwa matendo. Akavuga mota akali kuingongwa. Ni kwa neema. Ni pumumu. Na shinda yake ni hataki kuacha dhambi. Kani kiwato tiwe ni kwa tasaka kwa kizaha. Ndio. Eh, ndio. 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 Ego. Anataka kukaa kwa dhambi bora awe na neema. Anashaka mwe Musa, ikikuru Musa alafu tubu. Waaaaa! Wangari mwenzako mwambie ufarume uko na sheria. Mwenye mgenzi wa mugile ngugami mfita matike. Mbinguni si Somali my friend. Mbinguni si Somali. Mwenye mfuruta akari mwenye Somali. Alexi. Alexi. Somali. Mwenye Somali. Lina maraisi wengi. Mwafite aateke tibeti. Unatafuta. Generali. Generali anakuja natafuta kikundi chake. Generala razaga shaka hiki kundiche anachifanya rais akama hiki na president na anakata kijiji yake no anakata kijiji kama ndiye anaitisha kodi hapo aga akawali saa hii ama taxi mwingine naye anajenga kake undina wakakanda kwa hivyo walie na pesa kule no ana pindi pala angilia ni marais na abategeti kwa maana hichi aina sheria amateke unafanya mire unata unakola nizo shaka sasa kwa Mungu ni Somali none mni shuru ni mri Somalia kile kinafanya Amerika iwe strong
America kuba ikome ni sheria yake ambayo haiwezi chezewa nini na matiki koya atarayo kukinisha America hata ukiwa rais muri America hawe ni yowori wifute sheria mwono mara wifute itege sheria ina hukumu mara mwacha itege kuri hitari kuhana ugo kwa hivyo ufarume wa America kuwe ugami kwa muri America unafanyika ufarume mzito Uge mbukuwa kikuwa kuwa ugami mkomele Kwa ajili ya sheria yake Kuwe la mateke ko ya Sheria Amerika ni konjuu ya kila mtu Amateke ko alihezu ya mwese mwenye Amerika Ufarume mwezitu Nugami mkomele Farume mwezitu Nugami mkomele China ya Afrika Ikiwa zote Afrika Ya kwamba atuhujengi sheria Hatuna sheria Ikiwa zochomu ya Afrika suko tutapite Unafanya vile unataka Nuko tutapita mateke kwa tuko lucho tusha Kwa mana waya ni waziri Kuko wewe urumunya Afrika Waziri, wewe ni waziri Uriministre Hakuna atakuliza Niba uriministre mwanta opwas Na una pesa Tatu fiti mifara Sheria haistahili kutambua pesa Ii amateke kwa tisingoma kwa menye kufitifara Sheria ni ya ufarume Il a battu les bouts d'un yuka. Ça y est. Yes. Mais Dieu, mon zako, mon lise, ouais, ouais, nous, on va pas en Mon vase, quoi, c'est moi, ouais, ou à mon nom, et Roman. Et nous, tout le monde, nous, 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 Bari wewe Tuko moja akaja Ono wa alaza Diyo unanuliza wewe pastor Alamuwa zango wewe pastor Unaubiri neema ama unaubiri sharia Uzu uzaubiri za uundu ucha kama teke Namuliza bibiri imesema kuubiri nini Alamuwa zango wese bibiri ifuga kutu ubiri ziki Kile ilisema nicho nina ubiri Cho bibiri ifuga Hakuna bali Yesu alisema enda museme Neema ipo. Nako Yesu yige zanga mwanamkende mu. Na hakuna mahali alisema useme sheria ipo. Tanako yavuze mu mvuge ngo amateke kwa raha. Kwa maana alikuwa anachua. Kwera ko yarazine. Katika ukamilifu ya nyumba. Neza mkuzu la kwizu panahitajika neema. Alimu hunu na panahitajika sheria. Alimuni na mateke. So yeye aliachia muende mhubiri ufano. Nono iwe alamarika mungende mwikise ugani Bwana Yesu asifiwe Amen Haleluya Haleluya Mwangalie mwajako mwambie shida yako zi shetani Hela mgenzi wa mwambile mkiwa sufite na mkari shetani Tazame tena mwambie shida yako siyo shetani Mwambile kani mkiwa sufite na mkari shetani Shida yako ni ufarume ya uja ingia Ni ikiwa sufite nungami mgima na mutari njina mwri wowe Uko inje Uwa hanze yuga Ukingia nani Uwakwizi la mungami ina Utaongea kama mfarume Uzofuga kumami Aleluya Amen Kuna mama napenda sana naitwa Corentin Mpumu Haramu uwa kuda yitwa Corentin Mpumu Corentin Mpumu waliishi sile sasa Isamani sana. Yawa yemo mgee chake. Wakati Hitler alikuwa natawala Germany. Iki ye Hitler yara yomo ye German. Jamii yao yote iliuawa. Iki ukoko ka uko sigarapu. Akabaki peke yake. Asigara wengine. Wakati Mungu alimuita. Iki imana yemo hamakaye. Kwa maana wao wakati Hitler alisema watu wasipea Wayahudi chakula. Ingeitrele ya muzembo, tiba heze, iso kuja wa Yahudi Na familia yao, familia yao ilikuwa imeokoka Iye umungu, familia yao yari ya lakiji Wakapea wa Yahudi chakuru Ibo baheza wa Yuda, iso kuja Itila akajua Itrele na nime Wakakuja wakakamato Baraza barafatu Pamoja na wengine Hame na bandivo So walikuwa napelekwa njera Baba janya mumbi Kuna kuna siku ya kuwawa Baza kugezu muso So wanasema siku ya lehenu kuwa wanaume upeke Nono walabuwa mwimusu nuhu kuita waka hukusu Abaye ni mababa Na waka hukusu Sasa wanaitua Barahama gabwa Wote wanatoka watoto wake na bibi Nono walasohoka wose Mzee anatolewa anasimama pale mbele yao Umuka agafatuko kashiku mbele
anaambiwa atoe nguo zote. Bakamugira ngo niyambure myenda yose. Mbere ya watoto wake. Mbere ya abana be. Anatoa nguo zote. Akazikura. Alafu anaambia wasalimie ya mwisho. Bakamugira ngo nabaramutse bwa nyuma. Kutoka pale. Kuvaho. Anaingizwa kwa nyumba. Akenezwa mu nzu. Moto unakisho. Umuriro ugacana. Na nyinyi muko pale. Nabo baraho babare. Anapiga andu. Agakubita induru. Alafu munasikia nduru ikikimia. Mukumva ko yeye induru ishira. Vile moyo wake umekatika. Kurya batikanye. Unaambia wengine warudi. Abandi bakabasubizayo. Hata miaka mbili tatu. Hashize imyaka ibiri tatu. Anasema sasa ni wamama. Nono waravuga ngo na wamama ni wamama. Nao wanafanywa hivyo hivyo. Nao wakikuwa kwa kundi kwa. Wandugu wakubwa. Baba. Wale wandugu wake wakubwa. Baja wakuru iwe wakuru. Sasa quality. Chari kikendelewa. Boom, boom waliona. Bumu, cha ya wonye. Aliona baba yake ya kichomo. Ya wonye se alikuwa tukikuwa. Aona mama yake ya kichomo. Aona nina na wala tukitwe, wala tukitwe. Akaona ndugu yake ya kichomo. Aona nina mkuru uwe wa mtuitwe. Mbele ya ye kuja kuchomo. Mbele yuko na wa mtuika. Ufarume wa itre ukaanguka. Ugane wa itre kuhitamu kufaho. Aka alikaa njera miaka 30 makumi tatu. Yagiria yagize imyaka 30 aliingia akiwa msichana wa miaka 25 yinsi ye afite imyaka 25 akatoka akiwa mama ya miaka 55 avama pite imyaka ya 55 wao kulikuwa Orlando iwalo hali no Orlando akaondoka Germany akaelekea Holland no aba Germany ni ajadi mu Holland alipofika kwao agezi wao sauti ya Mungu ikamwita ifiki maana ya mama akamwambia kolete ya mgambo kolete nataka kukutuma nashaka kukutuma urundi ujerumani usubire ujerumani wende jera mliofungwa ugende muri yampimbi wa wohe wema utakukuta askari wale waliua wazazi wako urasanga baba askari bishe iso na nyoko waambie ninawapenda sana wabire mwanda bakunda cyane na ninataka waokoke ngokani nashaka ko bakizwe walichinja kamuliza Mungu yawezekana hiyo koriti na anamwaza kwa nizotofoka waliua baba nikitazama bishe data bade wakaua mama nikitazama bicha mama ndikone na wakaua ndugu yangu nikiwatazama bicha mkuru wanje ndikone alafu wewe unasema unawapenda none wewe kula kuna mrala ku kama pia Mungu yawezeka amgiri mana nguzote zoba Mungu akamwambia koriti mane bila koriti isipowezekana niba bidashoboka kwenda useme hivyo kugenda ngoje kuvuga gutyo hautawezekana tutembee na tivizo kuna ko tujana akamwambia nitajaribu kamugira ngore kaza gerade akaondoka kaenda jamani agenda za ngerma akaubiria askari wale agezeyo wakaokoka ageza wa kuba serikali barakis wakilia baba ni safari yake ikaanza ukenzi kuyoro wa natani alikuwa mama aliyokuwa na uwezo yani mama ufite ububasha hakuogopa no yani mama udatini tatoto na kuna mfalme wa ulimwengu kadi tamami wa misi angejaribu kumwelekeza kidole tanuno wapi maka kumwelekeza wa ukuboko kumutunguru toki siku moja ameenda inchi moja no no usumaja yuko kimwe kama ile ya Rwanda tu kongo mu Rwanda inayesema uwezi kudhuria watu waliye nje sauti isitoke hapo ndani kaburi Rwanda bagize mo tugomba kugukiriza watu bari hanze alipofika kule ageseyo akauliza basa ala za basi kwa nini yangu yake bari air masika ya nje tu ubige wenye dhambi kweli kimu na shirao ama spika anze kugango tugiri sala alopakani anamwambia kweko anamwambia mtumishi zvale ya maskari wako amuona asoba anamuuliza kunazo uko nazo anamwambia msali zofite anamwambia ndio anamwambia mwanazi anamwambia weka anamwambia mwanangu nimusishire wakikuja ni baza waambie kuna mama kwa hapo ndani. Mama umwambie kwa leo mama mura hanzi. Amesema sitawekwa. Ah, ni wao wavuze kwa zishibwe. Sikawekwa. Zishibwa. Dakika 30. Muminota 45. Aliona gari ya polisi kigeuka. Alipo nyimo doka ya polisi. Pasta akakimbia mbio. Pasta yali lokapoa. Akaambia mkubwa si mimi. Anamwambia ngo si jeo. Si mimi kabisa. Si jeo. Kuna mama kwa hapo mama mura. Ndio amesema. Ni wao wavuze.
Ule askari akaingia. Huo msodari alipoingia, yenzile macho yake ikakutana na koliti. Ama soiwe ahurana ya koliti. Walipoangaliana hivi. Anaweze koliti askari akarudi. Msodari alipoingia akambia hadi twende twende. Abiri moto kwa tubende tugende. Walipofika station. Pange zaidi ya kulista sha. Mkuu akauliza, mkuu wa leo, mbona ninasikia vitu vikiendelea? Kuna mbaya mbito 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 mbito. Askari akamwambia, mkubwa. Heri kuvutwa kazi. Anamugi na kwa hugo unozimia, unozimia kukazi, na, na kufungwa na serikali. Nogu ufungwa na soda. Kuliko mikono yako kushika huyo mama nimeona katika nyumba hii. Sumba, uga moko ya ngashora kupata wa mama na woye. Anawambia mama huyu ana uwezo, ana uwezo. Uwezi karibia mahali. Kari ya uomu mama, atitumubasa, ti uomu gira wali. Aliubiri pekee wiki nzima na vitu vya nje. Ya isagiri za kujinga jose, tanze wenyine. Na mtu wa gedo butu kuja kusema. Tamu ndu nume wikeze aza kumuhusi. Alienda ichimoja ya kiarabu. Yagi ya mzima ya la Arabu. Akaweka crusade. Yai mugiu kwa asirao crusade. Ala Arabu. Akiwa anaweka crusade. Asirao crusade. Akaona magari ya ngabana. Iditera na awona amamodoka ya ya guverne. Kapana anaingia. Guverne ilanishi. Amulisa mama. Amuwa sambo. Unajua ni kinyume ya sheria hichi. Urawi ziko hivi ali nyuma ya mateke kwa hiki kiu. Ubiri hitu mambo unasema hapa. Hivi mitu wangu kiri sana mtuzemewe. Haka mtasama. Ala murema. Haka muambia si kinyume ya inchi ya mbinguni. Ala mkira mboriko si kinyume yunga mbingu mnishuru. Iki ukucho mnishuru. Mbinguni ilisema nikuje. Nishuru nijo jafuze mwose hana. Sasa nimekuja. None gana. Kama utaki fanya vile unataka. Niwa utalishaka kore tushaka. Haka muambia unajua nifaruka ya nisema. Arungi ambo sisi kwa ni arungani wabifusi. Haka mwambia mwenye ni kutume kwa ke. Arungi ambo rindi ya kila mbutu. Ede umuambi. Ketu mugili. Mama anaitwa Koritin Mbu. Koritin Mbu. Amesema ataweka kurusedi hapa. Ni wabuze kwa ashe kuhuyiki tena ni hapa. Mufarume aliposikia njina rake. Umami yumbi sisi sina busa. Migui kabokana. Iye ama kurungwa la kumanga. Haka sema kama ni huyo. Arabu wangu ni barungo. Afanye vile anataka. Mumureka kore kasa. Hakuna anaweza suiria huyo. Tamu unu uo kwimiru uo. Kwa maana yeye atembe hapo. Kumera kuiwe ya genda. Anatembea kama mfarume. Agenda kumami. Abebaye mfarume wa mbinguni. Utuwayo mkami kwa mbinguni. Ukiwa nyuma yake. Kumuli nyuma yewe. Na mfarume wa mbinguni. Nukami kwa mishu. Mahali unafika. Haa ugeze hose. Farume singine sinainama. Andi mami yose. Atengenezwa kunama. Akamura. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Shinda yetu ni ya kwamba tumeishi nje ya ufalme. Ikiwazo chachu nuko twabaye. Kwa hivyo mioyo yetu yatetemeka hata tukitaja Yesu. Tunaogopa watasema nini, kwa maana sisi tuko nje ya ufalme, kwa hivyo mioyo yetu imejaa uoga. Nicho kitu mitima yati ni shuguma ili yuzu yuko nuko tuwi nyuma yunga. Haleluya. Amen. Uliitwa katika ufalme. Wa magari we mugani. Lakini ufalme alipogani una sheria zake. Mufite amategeko yako. Paulo anasema hivi. Paulo aravuga ngo ndugu sana shuti zangu na wasi ndawingi acheni kuendelea kuishi. Mureke kukomeza kuwaho kama waishivyo makafiri. Huko mpagani wabayeho katika uoza wa mawazo yao. Kuwera kuwora kumu mitekezo zao. Akasema asura. Kwa maana nini? Kuwera mwewe. Sio hivyo mulifundishwa Kristo. Suko muko mwiki silikuwe Kristo. Nikidhania mumemusikia ye. Kuwe nindivu irako mamu mbisiziwe. Akasema nini? Mwewe. Mulifundishwa hivi. Niki silikuwe kucha. Kitu cha kwanza. Ichambe. Muvue vasi la utuenu wakare. Mambure umunuanyu wakera. Mweke kato.
mushire ku ruhande mugeuse sheria ya mawazo yenu muhindure amategeko ya ibitekerezo zanyu muchukue basi mumupate umwambaro mupi umwambaro mushire ambalo limeandikwa haki awo umwambaro wanditseho ukuri na utakatifu na utakatifu wote no gukiranuka kose arafu mubaye anyuma muwambare sema hiyo ndio mlifundisha hizo ndizo mwikishi kama kweli mlifundisha niwa koko mwari kishi mlistahili kufundisha mwamari mkwe kukwindishwa uvue nguo mwambure nguo ni nini ni mwambaro niki katika kitabu cha ufunuo mkitabu cha uzai nikawaona na katani nyeupe mbao na ikanzu y'umweru na ile katani nyeupe uwo mwambaro w'umweru ni matendo matakatifu ya wateule ni mirimo myiza y'ubukiranuka kwa hivyo basi kiranutse kuberu kwa uyu mwambaro ucengwa na matendo wubakikwa n'ibikorwa anasema toeni basi kuramu uwo mwambaro mulio chenga na matendo maofu mwala sije kuwa kisa ibikorwa ambaye inaosa vile siku zinaendelea uburyo ugenda ubora upimisi gende mukimarisa hivyo ni murangi sa geuseni mawazo yenu mongere muhindure ibitekerezo byanyu mukimarisa hivyo ni murangi sa chukueni matendo safi muni muri mwakire ibikorwa iliyo matendo ya haki ibikorwa zo mukira na matendo matakatifu ibikorwa zo mukiranuka mubaye arariso mwangu ili muweze kufanya kugira mwari mso mukora mapenzi ya Mungu ni ngumu sakora usake bima amen. Kwa hivyo hakuna wokovu kurugwa tabu kukizwa kama si kuvua hatari mwa kwangura kubadilisha mawazo na kuhindura na kuvaa na kwangara. Yes. Aleluya. Amen. Hakuna wokovu tabu kukizwa kama si kuvua hatari mwa kwangura kubadilisha mawazo kuhindura vitekerezo na kuvaa na kwangara. Hiyo ndio wokovu. Ugo ni mgo ukizwa. Usuyo. Na yoyote afanyaye hiyo, umburu mwewe sukorizo, atakuwa a citizen of the kingdom of Jehovah. Asawa umwe muraonga wa mbindami kina. Atakuwa mwana inchi wa inchi ya ufalume wa mbinguni. Asawa umwana ugami kima. Lakini usipofanya hivyo nila udakose kujo wewe si mushirika wewe turumu umuyoke unajua wewe ulipokuja Kenya Alexi baga laje muri Kenya Alexi Kenya itakutambua kama mkenya Kenya ndio akumenya kuru mkenya imekupea kakadi ya kuwa ya kakadi ya kusikuambia tumekuweka hapa lakini kwa muda nilabu ya kakadi kakudango tukushizana liku mkenya lakini kandi yangu aliko kadi yiwewe imeandikwa Republic of Kenya yanditseho ngo Republika mahali nilizaliwa the date of birth kadi wakaandika naho ya kuki tarehe 30 yeye tariki 30 mwezi wa 6 mkwezi kwa gatanda mwaka wa 1000 mkiumbikimwe 900 magani tena 78 78 nikasaliwa arafuka katika district ya Meru yi abukira muri muri district ya Meru province ya Eastern muri province ya Eastern kwa hivyo Kenya inanitambua kurugo Kenya iramuzi kama mkenya ka huku mkenya nikivunja sheria ya Kenya aba sije bubu kosa kuri ninanyanganya hiyo kandi ara kungo bene gihugu ninafungiwa njera aga fungwa nono ho mu prison hakuna mtu akonjera akona kandi tamunu wa musu sha mu pimba afite itango kunyanganywa kandi ni kumaanisha kwa itango ngano kuvuga umenyanganywa uraia ukuweho ugeme kihugu. Yes. Amen. Haleluya. Haleluya. Nawe ukitaka kuwa raia wa ufalme wa Mungu, nimshaka kuwa umwe nigi huku uga. Anasema kambi yake ni hii.
Arabu sembo chanongani. Vasi uliojenga na matendo maovu. Ili umambaro uwa kisise. Uitoe. Yenya imirimo mimi ukuremo. Mawaso yako. Aimiteke na zosawe. Ubandilishe. Viendure. Vasi ambaro ina matendo masafi. Ili umambaro uwa kisise. Ilikogo zisa. Ubae. Ayumambaro. Nao utakuwa raia. Na usa umwene ni huku. Katika ufarume. Mugame wa Jehova Bwimana Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Hivyo ndivyo Bwana asema. Nukumbuko imani. Sikako. Hakusema uimbe. Hapo yapo zemburimbe. Hakusema uhubiri. Hapo yapo zemburimbe. Unaweza uhubiri Yesu lakini wewe si wa huko. Urashobora kubwiriza Yesari kutaru uwo kwa Yesu. Hata njiana mitakuwa na wahubiri. Hame nono muri genomu hazabari wala abafuka utu. Muri genomu hazabari wala utu. Ndiyo maana Paulo anasema. Chogi tuma Paulo abuka. Ndugu sana. Chuti sana. Nikimarisa kuwahubiria. Nindangi za kubwiri. Ninarudi kwa nyumba yako. Ngasuya murugo kwa ninapiga moyo wangu konde nzakubi mutima wanje ili nisije kutumiwa kabla ngosije kukufuata kupeleka watu mbinguni gugusha kushana watu mjeu lakini mimi alikozewe kipimo cha mbinguni kinikatae ili kipimo kisha mjeu kinyange ndio kwa hivyo alikuwa na tu unaweza kuhubiria watu waende mbinguni na wewe ukose. Yarani siku mtashora kuhubiri salamu kusha njuru aitwataje. Kwa maana si wahubiri wataenda mbinguni. Tabara wafuna tumaza cha njuru. Ni walia bandirisha basi nao. Na bali ndio mienda yao. Ni mishura zao. Amen. Biblia inasema bara mlango huu. Biblia inasema mlango wa kuingia mbinguni. Upitia mlango utakuwa wazi. Usa ukimu. Lakini hakuna mtu alikomodamu ambaye basi lake lina tundo wa ndoa. Umba umwenda wewe usamu fiti misinga atakaye asiguzishe ya mungu gani. Hakuna. Tawe. Tawe. Tundo wa ndoa ni nini? Hii misinga niki. Mitu matendo isio fanana na mungu. Ni mikoba vitasani mana. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Angalia mwenzako mwambie mbinguni ni serious. Mugire mwishuru ni ame. Eh, iko serious. Mbinguni iko serious. Ishuru ni ame. Na sheria yake ni serious sana. Netadi ni nana na mateke kwa hapo ni ame. Ni ame, ni ame. Mungu awabariki. Nani waheza hiki? Walikiwa ukiingia na ukitoka. Pesa ni kwa wewe ila kando sohoka. Mkono wa Jehova uwe pamoja nawe. Kwa sababu imani subazo sana nawe. Akuponye mwili, mawazo na maisha. Akukizu mwili, ndugu ndugu. Akubariki uingiapo na utokapo. Akuweza kile wewe ila sohoka. Akubariki vijijini na hata mijini. Akuweza kile Mungu mkwano. Upate neema kila mahali uendapo. Upate kibali mbele ya watu na mbele ya Mungu. Hauge ikundi mbele ya Mungu. Mkono wa Jehova ukutangulie. Ukuoko kuima na kukushinde. Nalo jua la neema likuangazie. Kadri zuri mtu likuasi. Siku zote za maisha yako. Chochote wewe ni mbarikiwa. Wewe ulungu. Wewe ni mbarikiwa. Wewe ni mbarikiwa. Wewe ulungu ya Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Wacha niseme statement hii nikimaliza. Reka afuke ayai. Na nasema na Kiingereza sijui kama utapata au. Anavuga hicho Kiingereza. Sijui kama utapata kutafsiri yake. Zitapata yote. Kingdom. Hey, ugami. Kingdom. Ugami is a culture. Na ni mito. It is a system. Kani ni system that is imposed. Whether it matters, whether you like it or not. Ufalme, ugame, ni mila. Ni mito. Ni system. Ni system kata. Ambaso urasimishwa ndani ya watu. Ni
ziteke kwa mubandi. Kama unataka ubishaka ama utake utanabisha ufalme ubwami ni mia ni micho. It is a culture. Ni micho. It is a system. Kani ni system that is imposed to every person. Iamurisha mwenye wewe. Whether you write it ayabishaka tabisha or not. Wabishakotabisha ufalme ugani haupendelezi kulazimisha sheria yake. Tabo mkubembeleza mkukuteka. Ukitaka kuwa wa ufalme nushaka kuunga unakubali ufalme usemela ugogani ikupee sheria yake. Ugogani ukuweza mateke ikupee mira yake ikuwezi micho yake ikupee sistemu yake ikuweze sistemu yake. Kama unataka nivu misha. Kama utaki nivu tabisha. Kama unataka kuwa memba nivu shaka kubangu mbuko nasima uingiane na kauta nuko uwa esese nuko ugende la mwri sistemu of that kingdom. Kani nungu nikusi za ugani Bwana Yesu azibiwe. Amen. There is no kingdom nga gani ambaye uuliza mtu kama anataka mubasa mwese uralikeneye ukisha ingia hapa ni wenzila hangi unaambiwa hii ni Kenya usubi ugambi hii ni Kenya hawezi fanya moja chumwa ugila kimwe bini chamba bibili tatu chamba bita haulisi kama unataka chumwa ndiwa wakubasa mwese because a kingdom kume nako ugambi is a culture. Nukwala mateka. It is a sister. Anumucho kanda ya mateka. And it is impossible to make. Kandi ni hame. Whether you like it. Wabishaka. Or you don't. Changu tabishaka. Exactly. Diego. Diego. That is a kingdom. Yeah. Imana. Numa. So if you are seeking the kingdom of God. Ni ugani mimana. Then no. Basi jua. A kingdom. Is a culture. Benyadeza ko ugani na alama teke ko ugani ni micho. It is a system. Kani ni system. It is supposed to impose destruction. Nini nonu ni kitu kitu kwa muri sakwezi. No one will ask you what you want. Wami kunda utobisa akuna utakai kulisa kwa muri misaka. Ego kwa kwa samusu wa misaka chama tobisa tau kwa samu ufarume aulisi. Ugami ndi musobu basa. Kingdoms does not request. Tako ugami ali kubasa, ali kibazo. Kingdoms impose. Ugami na amategeko. Ah. Yes. Kingdoms does not request. Tako ugami bimana ali kibazo. Kingdoms impose. Ugami bimana ni hame na amategeko. Ufarume awombi. Ugami ndi musala. Ufarume ulazimisha. Ugami ulatekeka. Aha. Ufarume aulisi. Ugami ndi muwasa. Ufarume ulazimisha. Ugami ulatekeka. Kwa hivyo, ujapo katika ufarume wa Mungu. Nuzo za ugami ugema. Hautaulizwa kila unataka kutenda. Tusola zwango usura shaka kukori. Utarazimishwa kufanya mira ya ufarume. Usoleke kwa ukora imi micho nyugani. Na utarazimishwa kufuatana na sistemu ya mira ya ufarume huu. Kandi usateke kwa ukuri kizimicho nyugani. Sistemu. Mungu wa mbinguni awabariki. Amen. Amen. Hallelujah. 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 Mama Kevo. Mama Kevo. Mama Kevo. Ufalme. Uga. Haukuombi. Tivuzogo sana. Unakurasmisha. Tivuzogo tege. Kama ni ufalme. Ni baru uga. Kama ni ufalme. Ni baru uga. Inakurasmisha. Tivuzogo tege. Kama ni ufalme. Ni barunga. Itakulazimisha. Uzogu tegeka. Si ati ningetaka kukaa hivi munaona aje ufalme aina hii. Ni tuzo mbuga munalisha atakuwa hukucha. Ugani soko. Nikifanya hivi munaona vipi? Mboni kola kucha uona kute. Ufalme aina hiyo. Ugani timukini zo. Ufalme ulazimisha mira yake. Ugani utegeka hivi micho yake. Ndani ya kila mtu. Mbele ya mwenye wese yoyote uwariwe wese atakaye kuingia katika ufalme huo hiyo ni
ingiye muri ubugana buri wese ameza muri ubugana Mungu abariki ndugusa Imana ibaheza agire inshuti zawe baka tutaka kubonana pe Imana nibishaka tuzongera tubona mukono wa Jehova guwe pamoja nawe ukoko ku Imana tubane nawe inawabariki kutoka moyoni Mungu nimembariki na jina la Yesu Kristo naomba ya kwamba mtapata mema katika nchi Kenya na mtaka kwa ama wema wa Mungu utembee na nyinyi kila mahali utaenda mkono wa Jehova usikuondokee wema wake uende nawe nimekubariki kutoka moyoni sina chochote nimeficha nimeomba Mungu awabariki awabariki katika nchi hii na awabariki mkienda ng'ambo mkono wake uwe pamoja na nyinyi aponye nyinyi na aponye watoto wenu watoto wenu waitwa wabarikiwa watawale kila mahali waendako siku zote za maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Mungu awapee utajiri katika nchi ya Kenya na katika nchi za ng'ambo. Mungu awapee utajiri wenu kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wenu wakaongoze nchi hii katika masomo mazuri, katika hekima, katika pesa. Watoto wenu wakaongoze nchi ya Kenya kwa jina la Yesu Kristo. Mkono wa Jehova uwe nanyi. Mmebarikiwa na Mungu aliye hai. Mmebarikiwa sana sana. Shalom, shalom, shalom. Shalom, shalom, shalom. Alikuwa analeta sadaka zake yake, sasa anaweza leta hapo ili turudishe, kwa maana ilikuwa imeitishwa. Kwa hivyo naweza weka hapo yego muzego utana maturo hanyuma tugenda turirimba abari ni tubazi kuririmba iyo ndirimbo mutango kenyawe musabe uke mubizima ya kumeza kipa Wow.
commandere mi bangu mixa wa turanga mukenge yego a mixa akanya gato mwo ku motugira mafaranga muri kenge bana sibyo sa takutira muri kenge apana kutujana muri kenge gusa eh iga tabu ari pasako bana sibyo sa abana la kubagira umbege muri tuweza ndigo muri kenge tuiganze tuitege Uwe mutanga mafaranga endelea na kutoa sadaka. Ngaho ngumbu. Oh! Haleluya! Yahweh, Yahweh sala. Yahweh sala lo lenge nayo. Oh sala. Yahweh, Yahweh sala. Yahweh sala lo lenge nayo. Kidogo mpumue kidogo mama mara